Mambo vipi? Kwanza nipende kukupongeza kwa kuendelea kufuatilia tutorials. Somo la leo ilitakiwa nifundishe kitu kingine, lakini nimeona kwenye comments wengi sana wanaomba kujua mastering. Nimeona sana comment nyingi wanahitaji sana kujua mastering. Kwa leo tutasoma mastering, kumaster nyimbo kwa kutumia Cubase. Kabisa, cha kwanza kabisa audio yetu ni hii hapa. Tusicheleweshe muda. Tunaanza moja kwa moja. Kitu cha kwanza kabisa, aisema ndo playlist yangu ambayo ndo playlist yangu ambayo mara nyingi naitumia. Kitu cha kwanza kabisa huwa naweka hii hapa. Unaingia kwenye mastering UV 22 HR, unaifungua hii hapa. Inakuwa kama inaukandamiza mziki. Ukirudisha hivi nyuma, mziki unakuwa kama umenata hivi, hauyumbiyumbi, tofauti na ikiwa hapa. Ukitaka kujua kazi zaidi ya hii hapa, unaweza ukaiwasha limiter then ukimute limiter, utakuta ile line ambayo inakuwa inacheza kwenye limiter ile ambayo haitaki kuzidi kwenye negative 6, utakuta inazidi, muda mwingine inafika mpaka kwenye 8. Lakini ukiwasha tu hii hapa, hii utakuta inajilimiti yenyewe. Kwa hiyo hapa kama inautuliza mziki usiyumbeyumbe, yani inauganisha. Kwa ndo kazi yake. Kwa hiyo mara nyingi sana hii napenda kuitumia kwanza kabisa, ambayo nikishaiwasha itakuwa hii. Utaona kabisa nikiizima mziki unakuwa kama umeelea, nikiiwasha mziki unakuwa kama umeganda. Kwa mfano, nadhani umeelewa. Kitu cha pili kabisa huwa naweka compressor. Utaona kabisa kuna utofauti. Unaweza ukaingia kwenye preset. Ukiingia kwenye preset ukachukua mastering ya sasa. Kitu cha kwanza lazima hii release iwe auto, kwa sababu haitakiwi iwe inachelewa kuwachia sehemu ambayo imecompress, kwa sababu hii ni mastering. Ingekuwa labda vocal peke yake kidogo, ungesema iwe inaachia taratibu, lakini ikisha taki tu inatakiwa inaachia faster, ni kwa sababu hii ni mastering pamoja na ya beat. Kuna kiki humo humo, kiki haitakiwi kuwa inaachia slow, inatakiwa iachie fast yani. Kwa hiyo cha kwanza hii lazima uiweke auto ili iweze kujicontrol yenyewe. Cha pili, lazima kwanza ucheze na threshold. Uangalie unataka mziki wako yani ianze compress wapi. Kwa mfano, nadhani umeelewa. Kwa mimi nataka icompress icheze kwenye 0 mpaka kwenye 4. Kwa hapa nitakuwa natafuta au release, unaweza ukaika ikawa iachie baada ya sekunde moja. Kwa hapa zinaenda kwa second, kama unaona hii hapa, hii inaenda kwa kuachia kwa second 3. Kwa mimi naweza nikaika iachie kila baada ya sekunde moja. Kwa mimi nataka mshale wangu unacheza kwenye 0 mpaka kwenye 4. Then kwenye makeup nitaweka 4, kwa sababu huku nimekompresi kuanzia 0 mpaka 4. Kwa ina maana kwenye 0 mpaka 4 kuna vitu ambavyo vitakuwa vimekompresiwa, ambavyo vipo juu vitaletwa chini. Kwa hiyo kufanya makeup naongeza, ina maana na vitoa vile vya kwenye sifuri na vipandisha, yani
na vituo vya chini navileta juu, akati threshold inatoa vya juu inaviweka level moja. Kwa hiyo inakuwa level moja, yani kwenye ile wave inakuwa zilizopanda zimeshuka, ambazo zimeshuka zinakuwa zimepanda. Hapa kazi tu, mengi tumeona. Nadhani unaona tofauti nikiwasha pamoja na nikizima. Hapa nimezima. Hapa kazi tu, mengi tu. Ukitoka hapo unakuja kwenye, ngoja tuiweke default kwanza iwe haina kitu. Hii ni EQ. Hapa kazi tu. Cha kwanza kabisa, kuanzia kwenye 0 mpaka kwenye 20, hii haitakiwi kuwa na kitu chochote. Kwa hiyo lazima tuikate, tuishape, tuipunguze. Slope yake tunaweka hapa, yaani huko hapa kazi tu, kwa sababu huku ni sehemu ambayo inatakiwa iwe imetulia sana. Baada ya hapo, kuna hiki unakiona hiki hapa, hiki left and right. Sasa kwenye hii master yetu sisi, ngoja nitenze channel nyingine hapa. Hapa hatutatumia left and right, tutatumia mid and side. Mid inamaanisha upande wa katikati, side inamaanisha huku juu. Kwa hiyo kama nikiweka hapa nikitumia mid, kwa mfano mid si hapa, nikija nikiweka na kati, ina maana hapa nakuwa nacheza na sauti za mid tu. Nikikata mid, ina maana huku inakuwa, ngoja nikutolee mfano. Hapa kazi tu. Kwa hapa nakuwa nakata mid tu, tofauti na huku mwanzo unakuwa umekata bezi. Kwa maximum mid huwa napenda kuweka 150. Ina maana nakata bezi, ibaki mid peke yake kwa 150. Na nani, nakata side ambayo ni sauti hizi za sauti ya juu huku chini, na maana sitaki isikike hizi high frequencies za huku juu. Nataka huku chini hapa kwenye hii level, kuanzia hapa kwenye 150 mpaka huku kurudi nyuma, zisisikike, zibaki upande wa juu. Kwa hiyo kiplay utaisikia hapa kazi tu, mengi tumeona, fly over juu. Bomba dia bomba, air Tanzania. Naona umeanza kuelewa. Bado hapo utakuja utaika katikati, then utafungua channel hii hapa. Ngoja kwanza tuirudishe, afu utafungua channel nyingine hapa. Kwa mfano ukiwa unataka kukata baadhi ya frequency zile ambazo zimezidi zile, unaingia labda hapa, unai control, unai nani, afu unakuwa hapa kazi tu. Hii unaiona kabisa imezidi, unaipunguza, unaangalia nyingine ambayo imezidi. Hapa si tumeshaikata hii, tunaangalia nyingine ambayo imezidi, then nayo tunaipunguza. Kwa hiyo hii inakuwa ni kazi unakuwa unaifanya kuangalia mpaka zile zote zinaisha. Na unapunguza. Baada ya hapo kwenye EQ unakuwa umemaliza. Ukitoka hapo unakuja kwenye maserati. Ukifungua maserati, cha kwanza unaweka tu master. Ukiweka master, wewe ndio unaanza kubalance. Hii sensitivity ina maana input. Hii hapa ni output. Hii hapa lows, I mean bass, hii mid, katikati, then high, hizi high frequency. Unacheza nazo kama kawaida, kupunguza, kuongeza, lakini ukiweka mastering, asilimia kubwa inakuwa tayari imeshaji auto, imejiseti yenyewe. Kwa hiyo unaanza kuangalia tu, labda unataka upunguze high kidogo ama unataka kuongeza kutokana na mziki wako ulivyokuwa umemix. Baada ya kutumia hapa kazi tu, mengi tumeona, fly over juu. Bomba dia bomba. Nadhani umeelewa. Ukishamaliza vyote hapo, cha mwisho kabisa unakuja unaweka
unaweka limiter.